kana kwenda ukitenda mahali hapa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yesu tawala, tawala kinywa chake Bwana, kinywa chake kiwe kinywa chako, yale atakayonena Yesu yakatoke kwako Bwana. Tawala maombi ya kukomboa watu Bwana, waliokamatwa ndio, waliokamatwa na nguvu za giza wakaondolewe Bwana, kwenye kila nguvu za giza ninakuamuru shetani ambaye umejidhihirisha katikati watu wa Mungu uanze kuondoka sasa, utoke kwa jina la Yesu. Achilia watoto wa Mungu wale mahali hapa, achilia, maana Bwana anakwenda kutawala, anatawala siku ya leo katika jina na damu ya Yesu Kristo. Tawala praise Bwana, tawala praise Bwana, kwaya inaimba yote, tawale Baba katika jina na damu ya Yesu Kristo. Tunakabidhi anga lote, ardhi yote mahali hapa, tunakabidhi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaachilia majeshi ya malaika wakatande nje na ndani, wakilinda mahali hapa kwa kusudi la Bwana katika jina na damu ya Yesu. Roho Mtakatifu tawala, tawala Bwana, hata wale ambao wanatusikiliza kupitia chaneli Bwana Osa Promova TV na kanisa takatifu la Mungu Tanzania Bwana, ukatawale, tawala maisha yao, tawala Bwana, ukatawale kazi zao Yesu, tawala, tawala kazi zao, tawala biashara zao, tawala masomo yao, tawala Bwana huduma zao, tawala ndoa zao, ukatawale Yesu. Tunafungua malango yetu Bwana, ukaingie Bwana, malango ya biashara zetu, ingia kwenye biashara, ukatawale Kristo, ingia kazini mwetu. Tunafungua, fungua malango ya kazi yako, mwambie Yesu ingia sasa, ukatawale kwa Yesu, malango ya huduma aliyokuitia Bwana, mwambie Bwana, ninafungua malango ya huduma, ukatawale katika jina lipitalo majina yote, atawale uzao wako, atawale ndoa yako, fungua malango ya ndoa yako na uzao wako, mwambie leo Yesu katawale wale wote ambao walikuwa wakimiliki, wakimiliki familia yako, wakileta mateso na kumiliki ndoa yako na kuleta mateso hata kwenye huduma, kwenye kazi ya biashara, hata afya yako, leo tunatangaza ni lazima ondoke, wakuachilie maisha yako katika jina na damu ya Yesu Kristo. Yesu katawale, ingia sasa Bwana kwenye maisha yetu, ingia ukatawale katika jina na damu ya Yesu Kristo katika jina.
Hallelujah. Tuombe. Ninakualika Yesu tena kwa ajili ya muda huu. Mimi natamani ninyamaze kimya, wewe useme. Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ukaseme sawa sawa na kusudio la siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilisema ni tutaomba kwa ajili ya watu wote wanaoota ndoto wanakula vyakula au wanaota ndoto wanakimbizwa au unaota ndoto unakabwa. Bwana Yesu asifiwe. Koja nizungumze kidogo kwenye hili eneo. Unajua eneo la ndoto ni eneo muhimu sana kwa mawasiliano yako na Mungu. Eneo la ndoto pekee hilo ndo halibagui kipawa cha mtu. Kwa mtu yoyote eneo la ndoto liko wazi. Na ndio maana shetani huwa analitumia. Lakini eneo la ndoto Mungu aliliweka maalum kwa ajili ya kuwasiliana naye. Mwanadamu unapokuwa umepumzika, roho yako inaanza kuwasiliana na viumbe vya rohoni. Kwa sababu Mungu ni roho, ilikuwa ni ngumu kujifunua waziwazi ili kusema na mtu. Mara nyingi sana Mungu anajifunua kwenye ndoto. Unajua kwenye Biblia watu walioota ndoto ni wengi kuliko walioona maono. Walioota ndoto ni wengi kuliko manabii. Wala walioona mafunuo. Walioona mafunuo ni wachache. Lakini walioona maono ni wengi. Wanaoamini na wasioamini. Kwa kuwa eneo la lango la ndoto liko wazi kwa kila mtu. Na ndio maana kama mnakumbuka nilisimulia nikasema nilishawahi kuota ndoto juu ya maisha yangu nikiwa bado binti kabisa, nikaota kwamba naishi Dodoma lakini natokea Kahama. Ikumbuka kipindi kile hata hakuna aliyetarajia kwamba siku moja tutahamia mjini Kahama. Na sikuwa natarajia kwamba siku moja nitaishi Dodoma mimi. Sikuwahi kuwaza. Lakini niliota ndoto nikiwa bado binti mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na niliota nikiwa na katoto kangu ka kike. Mimi nikasahau kabisa. Eneo la ndoto liko wazi kwa ajili ya kuzungumza na watu. Na ndio maana Waisraeli anawaambia ya kwamba nitajifunua waziwazi kwa Musa. Lakini watu wengine wote nitasema nao kwa ndoto. Sasa watu wengi hili eneo wameliachia, shetani analitumia kwa ajili ya kupanda vitu vyake. Unajua ni kwa nini? Biblia inasema mwanzo Mungu katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma sura ya 3 utagundua Mungu alikuwa anashuka kuzungumza na wanadamu. Baada ya wanadamu kukosea, Mungu akaachia lango la kuwasiliana nao kwa njia ya ndoto. Alikuwa anawasiliana na ile roho aliyoiweka ndani ya mwanadamu. Lakini cha ajabu, unajua kilichofanyika, chanzo cha watu kutokuwasiliana na Mungu hata kwa ile sasa, kwa ule mlango ambao uko wazi, shetani akaanza kuutawala. Nisikilize vizuri. Siku ile Adamu na Hawa walipokosea, Mungu akaja kwenye bustani ya Edeni. Adamu na Hawa wamejificha. Mungu akauliza, "Adamu, Adamu uko wapi?" Akasema, "Bwana, nimejificha." Nimejificha. Kwa nini umejificha? Nilisikia sauti yako, nikajificha kwa sababu niko uchi. Akasema, haya. Ni kwa nini uko uchi? Umekula lile tunda nililokukataza?" "Ndiyo Bwana, nimekula." Aha. Kumbe
Kwa nini umekula? Huyu mwanamke uliyenipa. Ikumbukwe Adamu alitawazwa chini ya vyote. Aliambiwa ukaitishe nchi, ukailime, ukatunze bustani, na mwanamke huyu akampenda, akapewa mpaka amri, akawaita majina wanyama. Biblia inasema mpaka leo hakuna kilichobadilika. Biblia inasema hivyo. Wakapewa vyote, Adamu vyote viliwekwa chini ya miguu yake, avitawale, avimiliki, afanye kama anavyopenda. Sikilize vizuri. Baada ya pale utawala akauvua, akasema sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Tayari amevua mamlaka. Kumbe mwanamke ana mamlaka kuliko yeye. Mwanamke naye akasema aka, mamlaka siyawezi, ni huyu shetani ndo amenidanganya. Mungu akashangaa sana, akasema na wewe nyoka. Nyoka akanyamaza kimya. Biblia haisemi alijibu chochote. Hebu naelewa maana yake, tafsiri yake. Adamu akafukuzwa bustanini. Mwanamke akapokea laana mbili. Uchungu na tamaa juu ya mume wake, tena na kuwekwa chini ya mwanaume. Lakini shetani anaonwa, unaona anasemaje? Tena shetani akaongezewa mamlaka. Akasema hivi, wewe nimeweka tu uadui kati ya uzao wa mwanamke na wewe. Uadui. Bado hajapewa mamlaka ya shetani, ukisoma pale hakunyang'anywa. Hakunyang'anywa ile mamlaka waliompa kina Hawa na Adamu. Hakunyang'anywa. Biblia inasema nyoka akaambiwa, wewe huyu mwanamke atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Maana yake hapo ngumi kwa. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Hiyo kanuni unajua haijabadilika bado. Na ndio maana sasa shetani, unajua mimi nashangaa sana. Laiti kanisa tungejua, jamani, hapa wote ungeshangaa, robo tatu ya watu wanasimama. Leo Bwana amesema na mimi katika ndoto. Anasemaje? Mungu anasema, ehe, kanisa hili tunatakiwa hivi na hivi, nimeona hivi. Haleluya. Kwa tungekuwa tunasikia tu ujumbe Mungu kasema. Siku moja nakumbuka nilipokuwa mchanga sana wa kiroho, ndo nimeokoka nikiwa kama nina miezi mitatu. Nikaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaota ndoto kwamba kipindi kile huyu baba bado hajaja. Yaani bado hajawa baba yangu, lakini tayari nilikuwa nimeshaambiwa kupitia maono na mafunuo. Siku moja nilikuwa nimelala, nikaota ndoto kwamba mtu fulani amekuja. Alipokuja akanipa kitu. Halafu nikakurupuka. Wakati nakurupuka nikaona nuru kubwa ndani. Halafu nikauliza, wewe nani? Akaniambia mimi ni mjumbe wa Bwana. Nikamuuliza, mjumbe wa Bwana ni nani? Mimi ni malaika, ni mjumbe wa Bwana, nimetumwa kukuletea ujumbe. Nikamuuliza, ujumbe upi? Ulivyoota. Nikashangaa sana. Baada ya dakika moja sikumuona. Na sikuwa nimejibu chochote. Lakini lilitokea kama ilivyo. Baada ya pale nikaanza kumuuliza Mungu maana yake nini. Akaniambia, akanifundisha mambo haya. Akaniambia hivi, unapokuwa umeota ndoto, na hasa ndoto ukaota faster, yani ukaota ndoto ndani ya dakika tano umeota ndoto, alafu ukashtuka pale pale. Alafu kuna ile kama umetiwa hofu au umepata furaha sana, yani kitu ambacho kinakufanya utoke kwenye ndoto ukiwa katika hali yani ya tofauti. Kumbe unaposhtuka hivyo, bado yule mjumbe anasikiliza jibu. Unasemaje? Uko tayari kupokea au hauko tayari? Sasa watu wengi akanifundisha, akaniambia hivi, unaposhtuka umeona hivyo, jambo la kwanza, ukishtuka ukiona nzuri, kubali, sema niko tayari kulipokea. Utaona ndoto yako inatokea kwa wakati.
Ukiona ni baya, sema sitaki na sihitaji hili. Haliwezi kutokea ngo. Malaika anakuwa yuko pale kwa sababu yeye ni mjumbe. Anasubiri pale mtu utoe jibu halafu arudi kwenye kiti cha Mungu apeleke majibu. Wakati mwingine akifika kula naulizwa, kasemaje Esther? Hajanipa majibu. Kwa hiyo wanaamua watakachoamua. Eneo la ndoto ni eneo la kupata taarifa za mambo yanayoendelea. Yani unapata taarifa kwa mambo utakayoyaona yatatokea kwenye maisha yako. Sasa kwa mfano watu, siku moja niliota ndoto. Nikupe tu za kwangu. Niliota ndoto siku moja nimefika mahali. Wakatokea watu wananikimbiza sana, wananikimbiza, wana malungu. Sasa walivyokuwa na malungu, nikakimbia kafika mahali wakanishinda nguvu. Lakini nilipokuwa nimedondoka, nikaona wamepita, wakawa wanampiga mtu mwingine mbele yangu, walimpiga sana mguu, walimpiga. Nikamwona yule mtu yuko hoi. Kesho yake mimi nikaamka mzima. Mzima kabisa. Nikaja nikaanguka natoka chooni. Nikashindwa kutembea ndani ya siku mbili. Na ule mguu ulinisumbua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ni ujumbe unaopewa kama taarifa. Kwa mfano, nimekutana na watu wengi, na hasa kwa watu wa Mungu. Umekesha unaomba, umeshinda unaomba, na hasa kama umefunga. Ukilala kidogo tu, unaona unakula nyama, unaona unakula labda ugali, unaona labda unakula chochote. Halafu waulize waombaji, akisha kula hivyo kiroho kinashuka, hakipo tena, yani kimepungua, hakuna. Yani tayari, kwa mfano, si ulikuwa unaombea kitu fulani, nitoe mfano, labda hivi ulikuwa unaombea, labda kwa mfano, naomba Mungu niwe na biashara kubwa kama Balesa, ni haki yangu kupata, ukafunga na kuomba, ni sawa. Lakini geuka nyuma, tazama, uko kwenu yupo anayefanana na Balesa? Kwa Mungu inawezekana, si ndio? Unaamini hivyo na Biblia inasema hivyo. Kinachotokea, babu wa karne ya ngapi huko, shetani anamtazama wewe fulani. Unamuona huko, unamuona huko mwanao, unamuona. Ndiyo namuona. Haya, turuhusu. Kinachotokea, roho za mapepo zinavaa nafsi ya mtu aliyekufa, zinapanda kama babu. Babu walipokuwa wanatoa kule makafala, walikuwa wanachinja mbuzi, wanamwaga damu, wanachinja sijui na nini. Kinachotokea unajua nini? Wanachukua zile sadaka walizokuwa wakizitumia kumwabudu shetani wao, usiku unalishwa. Sasa bahati mbaya ukute na koo zingine walishawaigi na kutoa makafala ya watu, unakula nyama ya mtu. Ukiamka kesho, nguvu ya maombi huna, kiu ya Mungu huna. Ukisoma neno dakika mbili usingizi, ukiwa kanisani wakianza kuhubiri wewe usingizi, tayari ile nguvu imeondolewa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu shetani tayari lango la ndoto analimiliki, analitawala, hana nafasi nyingine ya kupitishia vitu vyake isipokuwa tu kwenye ndoto. Yesu akasema hivi, kulikuwa na shamba, mpanzi alipopanda mbegu, usiku alipolala shetani akaja kupanda nini? Unafikiri Yesu alikuwa anamaanisha, unajua ile ilikuwa ni mifano, alikuwa anamaanisha nini Yesu? Yesu alikuwa anamaanisha hiyo. Walipoendelea sana wanafunzi wake kumuuliza, akasema hivi, konde ni moyo wa nani? Sasa moyo wangu, leo Mungu akipanda Roho Mtakatifu, usiku nikilala, shetani anakuja kupanda moyo mgumu, moyo wenye uchungu, moyo wenye hasira, moyo wa tamaa, moyo wa hivi.
kwa kadiri ya zile roho zilizokuwa zinatenda kazi kwenye maisha na kwenye mifumo ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengi, lakini pia inawezekana kwamba kwenye ndoto kweli kulikuwa na vita. Kwa nini usishinde? Uwe umeshindwa. Eti unaota unakula nyama na unakula kweli. Alafu kiamka pale hujisikii vizuri. Kama ulikuwa umetoka kuombea umeponywa ugonjwa fulani, kasi kuhizi utauona umerudi vile vile. Kama ulikuwa unaanguka na mapepo na mbaya zaidi, sasa shetani anachokifanya, watu wengine wanaota ndoto afu wanasahau. Anapiga na roho ya kusahau. Ukikumbuka utamweleza mchungaji atakuombea. Sasa anaongeza na una uzito mwingine. Hakuna kukumbuka. Jamani, leo nimeota ndoto natikisa na kichwa. Nimeota sikumbuki kitu gani hicho? Kwa nini nimeota ndoto sikumbuki? Utapiga kichwa hukumbuki. Shetani kitu kingine anachokifanya kwenye ndoto, kwa sababu kikawaida ndoto inatakiwa ishughulikiwe. Sisi tunaelewana watu wa Mungu. Ukiota ndoto unatakiwa uifanyie kazi. Kwa mfano, umeota ndoto labda umekuwa mfanyabiashara mkubwa, si ndio? Utafika tu wapendo wangu bila kazi? Manake utakapogundua hii inatakiwa ni biashara gani, manake utachukua hatua. Lakini ukisahau hautafanya. Haya, umeota unakula ndoto. Wengine wanaota wanafanya uzinzi na wanawake au wanafanya uzinzi na wanaume. Unajua ikoje? Babu, watu wengi wanaishi na babu zao. Umeolewa huko kwenye ndoa, lakini kila siku usiku babu ndo anakuja kufanya tendo la ndoa na wewe. Wewe ni mke wake. Alafu unajua matokeo yake ni nini? Fuatilia watu wengi wanaofanya hivyo. Hawanaga amani kwenye ndoa. Babu ana wivu, lazima atasababisha magomvi. Kama ni kaka au mbaba, bibi kama ndo amekufanya kuwa mwenzi wake, ukiota tu hivyo, amani hakuna ndani. Utashangaa moyo unachefuka ukimwona mke wako, au yeye hafurahishwi na wewe, akikutazama na kuchukia. Ukisema tu kitu kidogo anaona huyu naye wa kazi gani. Lakini kumbe tayari shetani alishaliteka lango la kupanda. Hilo linaitwa ni lango la kupanda, au ni lango lenye kutupa taarifa kesho tunatakiwa kuwaje. Unajua kukosa ndoto ndo maana tumekosa mwelekeo sahihi wa kimaisha. Yusufu mwenzetu alitembea tu kwenye ndoto. Aliamini tu kwamba niliota mimi ni mtu mkubwa. Haijalishi napigwa, ninachoamini mimi ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ndo ilimsaidia Yusufu kumwokoa Yesu. Akaambiwa Mariamu alipojulikana na mimba, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akamwambia mchukue mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua. Baada ya hapo imetokea hivi na hivi, imetokea mtoto kazaliwa, anatafutwa na Herode, hawajui. Mungu akamtokea akamwambia mchukue mtoto pamoja na mama yake, ondoka muelekee mahali. Yusufu akatii. Baada ya vita kuisha huku, hawakumbuka kulikuwa hakuna simu. Misri na huko nani ilikuwa ni mbali, Nazareti. Akaambiwa, unajua haise, ufalme wa Mungu ni kama simu kwetu. Ni laini tu, weka laini yako uweze kuwasiliana vizuri kabisa. Hakika litatokea jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Imeandikwa. Lakini sasa kuna wakati mwingine kuna mambo yanatukuta hatujui. Kumbe tulipewa taarifa, tupo tu. Tumepewa taarifa. Mungu wetu jamani ana huruma mno. Yaani Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu, hapendi hata mmoja aangamie. Sasa siku hizi mpaka manabii tunawapa umaarufu kwa ndoto. Ha? Wakati hata wewe kumbe ungeweza kutambua tu ndoto yako jamani. Tunawapa umaarufu. Eti nimeotaga tu ndoto nakimbizwa. Mtumishi, yaani wewe unaotaga ndoto unakimbizwa. Sasa kuanzia leo nafunga hiyo. Yaani ndoto. Tunawapa, lakini sio kazi ya manabii mnajua.
Mimi nawaambieni tukijua hii ufahamu wetu ukifunguka manabii Tanzania watapungua. Piga makofi. Kwa sababu unajua nini? Wapo ndugu zako kule. Wamedanganywa, wapo kule. Lakini ni kwa sababu tumekosa tu maarifa. Tumekosa tu maarifa. Biblia inasema sasa Yusufu akaambiwa tena sasa huko kuko shwari, rudi. Akaenda. Ngoja nikuchekeshe. Siku moja mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni pamoja na kwamba amezungumza naye Mungu sana sana sana. Lakini Gideoni bado haamini. Mungu akasema huyu nitamtia moyo kwa namna gani? Akamwambia Gideoni melala ndio. Amka nenda kwenye kambi ya Wamidiani. Halafu kasikilize yale utakayoyasikiliza yatakutia moyo. Imeandikwa katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 7:13 mpaka 14. Biblia inasema alipofika amekaa tu pembeni akasikia vipi ndugu yangu nimeota ndoto. Umeotaje? Bwana, nimeota hivi, nimeona mkate wa shairi unatoka juu. Ehe, ukaanguka kwenye hema ya Wamidiani moja. Ilipoanguka ikapinduliwa pinduliwa kupitia ule mkate. Mwingine akapata maarifa akasema, "He, ndugu, kumbe ndio hivyo. Huu utakuwa ni upanga wa Gideoni." Gideoni akasikia akasema, "Kumbe." Akapata nguvu. Ngoja nikwambie, usitegemee njia moja kuwasiliana na Mungu. Zipo njia nyingi sana. Na hizi ninazokuambia, kwa mfano ile niliyokufundisha ya Roho Mtakatifu ni kwa kila muumini. Hii nayo ninayo kufundisha jamani ni ya kwako, tena ni halali yako. Ijue kuitumia. Lakini hii hata shetani anaweza akaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua hili lango halibagui. Kuna mtu mmoja alinisimulia. Alipokuwa na umri fulani aliota ndoto. Ndoto gani? Aliota ndoto ameokoka. Na ikapita miaka kama 20 ndo akaja akaokoka. Na yale aliyoyaona akiwa na mdogo ndo yalikuja kutokea alipookoka. Kwa hiyo nikagundua hili lango, na ndio maana hili lango walitumiwa kina Nebukadreza. Walitumiwa kina Farao. Walitumiwa kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa hiyo Mungu akitaka kuzungumza na watu mara nyingi sana hutumia ndoto. Hii ni ya kila mtu, sio nabii tu na wala sio mtu tu fulani. Hii ni ya kila mtu ukijua kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya faida yako eti. Kabla hatujaenda leo nitazungumza kwa habari ya maanga saba. Lakini kabla sijaendelea natamani tufanye maombi kwa ajili ya kulitengeneza hili lango la ndoto. Wangapi wako tayari kumsikia Mungu katika ndoto? Yakobo anasema hivi alipokuwa katika safari ya kumkimbia ndugu yake. Akalala tu hivi, akaweka jiwe. Biblia inasema akaziona mbingu zimefunguka, malaika wanashuka na kupanda. Akasema inawezekana hapa ni lango la mbinguni. Mungu siku ile akaniambia visikilize, malaika ni usiku kucha huwa wanapanda kwa ajili, wanapanda wanaleta ujumbe kuja kuwapasha watu wao habari. Kuna watu wengine wameenda kufa, hawakutakiwa kufa. Kabisa hawakutakiwa kufa. Mtu umeota ndoto eti umekufa. Halafu unashtuka asubuhi, "Hey, nimeota nakufa." Halafu unaichukulia poa. Ukikaa tu ipo siku hiyo mbegu itaota utakufa. Utakufa. Kama hujaiondoa utakufa. Kwa mfano, ukiota ndoto unakimbizwa, maana yake lango lako la ndoto
unaonyeshwa ni ufalme gani unakutawala, unatawaliwa na ufalme wa adui. Haina maana ya kwamba una dhambi. Naomba tuelewane hapo. Unaonyeshwa ya kwamba wewe ndugu, adui ndo ametawala kwenye maisha yako na anakutesa. Kwa mfano kila siku unaota wewe unakimbizwa mpaka unaamka umechoka. Haya mara unaota unahangaika kuogelea baharini, mara twe unazama, unanyonyuka, unazama. Yani ndivyo ilivyo maisha yako, ndivyo anavyokuchezea shetani kila wakati. Yani anakufanyia hivyo. Wewe kazi yako ni kukutesa usiku kucha. Yani sasa ukiangalia sasa mtu wa namna ile, utajikuta kwamba mambo mengi yamekandamizwa na ile roho. Utamkuta mtu hata kiroho chake ni kidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Wale mnaootaga tu ndoto lakini. Wale mnaootaga ndoto. Nataka tushughulike na lango la ndoto kwanza. Haya, naomba uombe mwenyewe toba. Mungu wetu ni mtakatifu sana, hatuwezi kumwendea bila toba. Omba mwenyewe, natoa sekunde dakika moja. Omba mwenyewe, mwambie Mungu nisamehe. Yaani hata kama ujui kusema, sema tu Mungu nisamehe. Niko tayari nisamehe. Sema tu hivyo. Naomba unisamehe. Lakini leo nahitaji kufunguliwa na wewe. Sante Jehova. Ninakualika mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Tusamehe dhambi, tusamehe makosa, tusamehe machukizo, samehe maovu. E Bwana, huruma zako zije kuturaki hima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Fatishe maneno. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Najua unanipenda. Ndio maana umeleta ujumbe huu. Naomba wema wako uwe juu yangu. Kwa jina la Yesu. Huruma zako zije kunilaki hima. Zaidi ya yote, naita damu ya Yesu. Usifumbe macho unapoomba maombi ya vita. Fumbua macho na usishangae mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ningependa wahudumu mkae kule mlangoni. Asitoke hata mmoja. Kwa jina la Yesu. Ninakuja mbele zako. Naita damu ya Yesu. Ndani ya nyumba hii. Inene mema. Iweke ulinzi. Roho yoyote iliyo nje ya mahali hapa haitaingia. Kwa jina la Yesu. Ni wakati wa Bwana kutawala, kumiliki. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tawala sasa. Miliki sasa. Ndani ya moyo wangu na juu yetu, kwa jina la Yesu. Ndipo Bwana natangaza ya kwamba nimeokoka kweli kweli. Mimi ni mkweli. Nimesimama katika haki. Nina imani thabiti. Ninaomba weka neno lako katika kinywa changu kwa jina la Yesu. Leo ninasimama kuliteka lango la ndoto
ambalo ni mawasiliano ya kwangu mimi na Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu napeleka damu ya Yesu kulikomboa hili anga la ndoto kwa jina la Yesu. Leo natangaza ikiwa limefungwa kwenye anga la kwanza au la pili au la tatu au la nne, kwa jina la Yesu nalifungua kwa damu ya Yesu. Leo natangaza kwenye maisha yangu lango hili litakuwa wazi. Malaika na ufalme wa Mungu watashuka na kupanda kuniletea ujumbe kwa jina la Yesu. Ninalitoa kwenye connection ya kuzimu kwa jina la Yesu. Lango langu la ndoto funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninakwenda kwenye chumba cha siri ambapo ndoto zote zimehifadhiwa hapo. Leo naziita zote zije hapa kwa jina la Yesu. Zilizo mbaya zimeandaliwa kwa wakati maalum mabaya yanipate. Leo zote kwa majina yake, kwa wakati wake na nyakati zake, ninakamata, ninafuta kwa jina la Yesu. Sitapatwa na mabaya kwenye maisha yangu. Ikiwa niliota kwa ajili ya nchi yangu, nafuta. Ikiwa niliota kwa ajili ya kanisa ninaloabudu, nafuta. Ikiwa niliota kwa ajili ya familia yangu, nafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Leo ndoto zangu zote nilizoziona ili zitokee kwenye maisha yangu zilizo nzuri na zitakasa kwa damu ya Yesu. Natangaza urejesho hata kama wakati wake umepita. Narudisha miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu. Narudisha. Njoo, njoo kwa jina la Yesu. Njoo, njoo. Tokea sasa, tokea sasa, tokea sasa, tokea sasa, tokea sasa, tokea sasa, tokea sasa kwa jina la Yesu. Leo natangaza yote yamekuwa, na kuanzia leo ninaliteka hilo lango la mawasiliano. Mimi na Mungu, mbingu zimefunguka. Ujumbe nitaupokea, tena nitapata na tafsiri yake huko huko kwenye ndoto. Sitasubiri kutafsiriwa. Akili yangu, ufahamu wangu, roho yangu, pokea macho ya kufumbua mafumbo kwa jina la Yesu. Pamoja na Roho Mtakatifu atakuwa rafiki yangu, atanipasha habari kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Mpigie Bwana makofi. Naomba tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya maombi. Hapa tulikuwa tunashughulika na ndoto. Nikianza kufundisha au kuzungumza ujumbe wa maanga saba unaambatana na maombi. Kwa sababu nikizungumza nikaacha, wakati mwingine hautaweza kuelewa kwamba uombeje. Hii mimi ninapojaribu kukuongoza ni kama ukisikia siku nyingine unaweza ukayatumia hata wewe, kwamba haya maanga saba yanatumikaje. Bwana Yesu asifiwe. Nitashuhudia kwa namna ya kufundisha. Na ndio maana mara nyingi nikisimama hapa, ninapokuwa nimesimama hapa siwezi kushuhudia hivyo hivyo. Lazima nitasimama nikitamka ujumbe nizungumze kwa kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kwanza Biblia, kitabu cha Mwanzo. Watu wengi wameuliza maswali kuhusu hilo. Naomba niwajibu leo hata kama ni kwa kifupi. Mwanzo sura ya kwanza. Naomba usome mstari wa sita. Soma. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa sita, na inasema: Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu kuelezea kwa habari ya anga kwa mjibu wa huu mstari. Niulize swali na mimi. Kuna watu wanauliza hivi, sasa wewe hayo maanga saba unayatoa wapi? Wakati Biblia inasema Mungu alifanya anga moja. Wewe unayatoa wapi hayo maanga saba? Wakachukua ile kwamba Paulo anasema kwamba nalimuona mtu alikuwa ameketi katika mbingu ya tatu. Alikuwa ni malaika sijui. Alikuwa ni nani sijui. Ndivyo Biblia inavyosema. Neno hili wakati Yesu ananifundisha, kwanza alinifundisha hivi, anga ni nini? Ni eneo hili la uwazi kutoka hapa duniani ambalo lipo katikati yetu wanadamu na mbingu, ambako ni mbali sana. Ukitaja neno mbingu, ni mbali, ni zaidi ya anga. Kwa hiyo hapa, kutoka hapa duniani mpaka kufika mbinguni, ndo kuna haya maanga saba kwa namna ya rohoni. Ukitaka kujua hivyo, hivi si kuna watu wameenda mwezini jamani? Sasa hapo katikati, na ndo maana ukitaka kujua, kwenye hili anga, kuna sehemu nyingine kutoka hapa, kuna ile hali ukilusha jiwe au kitu chochote kizito, lazima kitashuka chini. Lakini utafika kwenye huko mbele, vitu vinaelea vyenyewe. Si ndio watu wa Mungu? Nafikiri nimeeleweka hata nikiendelea na ushuhuda wangu. Si ndio watumishi wa Mungu? Mmenielewa sasa kwamba hapa katikati ndipo kuna hayo malango, hayo maanga saba. Kwa namna ya kiutendaji wa kishetani, iko hivi: shetani alivyotupwa kuzimu, aligawanyika makundi mengi sana, na kila eneo anatenda kazi. Kuzimu kuna wafalme wa shetani. Kuzimu ni makao makuu, lakini kiutendaji shetani anatenda kazi hapa duniani katika nchi kavu. Shetani anatenda kazi katika bahari, ufalme wake upo. Shetani anatenda kazi katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua, soma kitabu cha Danieli. Danieli sura ya kumi, ukianza na mstari wa 12 pale utagundua. Malaika wa Bwana, Danieli alipokuwa amefunga na kuomba siku majuma matatu, Biblia inasema akaomba, lakini Biblia inasema siku ya 20 malaika akashuka, yule ambaye ni mjumbe akashuka akasema hivi:
Danieli mtu upendwaye sana na Mungu. Hivi unajua siku ulipotia nia na ufahamu wako ukajinyenyekesha mbele za Bwana, ulisikiwa na Mungu. Na pale pale mimi nilitumwa nikuletee ujumbe. Lakini mfalme wa Ajemi alinishikilia. Sijui nani alishawahi kulisoma hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alishikiliwa kutoka na, kutoka wapi? Na nani? Na nani alimshikilia? Wafalme wa walikuwa wapi? Biblia inasema wakuu wa anga, si ndio? Sasa mbona kuna wengine wananiuliza, anga wewe umelitoa wapi?" Haijaanzia kwa mwana Masanja, ilianzia kwa kina Danieli huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutokujua tu maandiko. Andiko moja tafuta na andiko lingine linalooana litakusaidia. Usiwe na andiko moja likakupa msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa kwamba walinishikilia, maana yake walimshikilia toka siku ya kwanza ameshikiliwa. Maana yake alipoomba tu majibu yakaenda kwenye kiti cha Mungu. Mungu akasema mwanangu Danieli namjibu. Maombi hayaleti hayashuki mwenyewe, yanashushwa na kiumbe anayeitwa mjumbe wa Mungu ambao ni kundi la maselafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema Gabrieli. Gabrieli ndio anatambulika sana kwa kushusha jumbe. Lakini haimaanishi ni mtu mmoja. Gabrieli tafsiri yake ni mjumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale anasema hivi, lakini yule mkuu asimamae kwenye kiti cha enzi ndo akaja mala Mikaeli, yani yule anaitwa Bwana wa vita. Yule ndo aliyepigana na shetani akamshinda. Hivi mnajua Yesu sio malaika? Yesu ni Mungu. Kwa hiyo yeye Biblia inasema kwa sasa hivi anatuombea kwa baba yake, si ndio? Lakini kwenye vita wapo wanaofanya. Nasema fanya. Na wale wamepewa nguvu, ukisoma Biblia wakati wana wa Israeli wanatoka, akasema hivi, msimkasirishe huyo niliyemweka mbele yenu, kwa sababu huyo hata wasamehe, kwa kuwa jina langu liko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhuka sasa yule bwana wa vita ambaye alimshinda shetani toka mwanzo, akamshikilia, wakaanza kupambana. Yule wa ujumbe ndo akashuka kuleta majibu. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea. Nilikuwa najaribu kuelewesha kwanza anga kila mtu ajue. Maana naweza hapa nikapiga kelele mtu kumbe huelewi anga, hata kwenye kuomba utababaika, hautaelewa unachokifanya. Ujue unachokifanya, ukiingia kwenye maombi utambue kabisa hapa ninaenda kwenye anga gani. Unaafu unasimama kama Paulo. Paulo anasema sio kwamba napiga hewa. Nikipiga ngumi nimepiga kweli. Na wewe ikifika mahali unaomba, ukifika kwenye anga la kwanza, unajua kabisa sasa hivi napambana na ufalme gani, unauchakaza. Ni maarifa ya kimungu. Naendelea. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ndo siku ya kwanza mimi Yesu kunichukua. Lakini yalikuwa ni maono. Haikuwa kwa namna alivyokuwa akinichukua kunitoa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza. Ni kwa nini Yesu alitaka anifundishe hivyo? Alitaka niwe mshindi katika maisha yangu na wito wangu. Ndio maana alianzia kunifundisha mbinu kwanza. Kabla ya kuingia vitani, silaha kwanza. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tunaomba, nakumbuka tena ilikuwa mchana. Mara Yesu alikuja akajitambulisha kwangu. Yesu akija kwangu ni mara nyingi sana hujitambulisha kwanza. Alipojitambulisha akaniambia, nataka nikufundishe kwa habari ya maanga saba. Akaniambia ya kwamba watu wangu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wengi hata kuitumia damu yangu hawajui. Watu wangu wengi wananinungunikia, na kwa sababu wananinungunikia wataenda kuzimu. Biblia inasema hivi, Mungu wakati wana wa Israeli wanamnungunikia kwa sababu wamekosa nini? Nyama. Wamekosa nini? Maji. Wakaanza kufanyeje? Wakaanza kunungunika. Mungu akasema hivi, Musa niruhusu hao wote niwaondoe. Kwa hiyo ndo ugundue manunguniko sio mazuri. Unapopita kwenye tatizo lolote, tafuta tu maarifa, acha kunungunika. Ukinungunika utaenda kuzimu na teso lako linabaki. Nakumbuka hiyo siku Yesu tuliondoka katika roho. Tulipaa. Tulipofika kwenye anga la kwanza, nilikuta kitu kimetandikwa kikubwa, ni kikubwa sana. Hakina mwisho wala sikuona mwisho wake. Lakini pale kwenye lile eneo kulikuwa na, yani na hewa ni kama uvuguvugu, yani ni uvuguvugu fulani ambao rangi yake ni kama mvuke, yani kama kijivu kijivu hivi. Ndio kulikuwa na rangi hiyo kwenye lile anga la kwanza. Alafu kile kitu kilikuwa kimekaa chenye matundu madogo madogo sana, yani mfano wa chandalua kubwa. Na baada ya pale Yesu akanifunulia, akafumbua macho yangu, nikaona vinakuja vitu vingi sana kutoka chini vinaenda, lakini vingine nilishuhudia kwa macho yangu. Yani vilikuwa vimekaa kama message. Vingine viligonga pa vikadondoka. Vingine vilipanda, lakini nilishuhudia kitu kimoja. Niliona kuna baadhi ya maombi yanakuja kwa kasi, likisogea pale linatokea kama moto, afu linatoboa pa, linapita kwa nguvu. Na mengine yanakuja likifika pale limefifia fifia, kanapita ka kipande kadogo kanaenda, afu kingine lingine linabaki. Niliona vitu kama hivyo. Ndipo Yesu akaanza kunifundisha kwa habari ya hayo. Nikamuuliza, Yesu ni nini hiki? Akaniambia, haya ndiyo maombi ya watakatifu. Yanapofika hapa, kuna watu wengine wameomba maombi mengi, wanafikiri wanaomba yameishia hapa. Unaomba nikifika pale linarudi, yanakurudia. Yani unaomba yanakurudia. Na kuna wengine yana uwezo wa kupita pale. Sawa sawa na kitabu cha Waefeso. Naomba mtu mmoja anisaidie kusoma. Na kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 13, Waefeso 3:20. Mwingine asome Waefeso 3:20, mwingine asome Wafilipi 2:13. Karibu mtu wa Mungu. Waefeso 3:20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Mm-hmm. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Kwa hiyo unapoomba maombi, hakikisha kuna nguvu inayotenda kazi. Nguvu ya nani? Na nguvu ndio unaitwa upako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na upako hapo hupenyi. Wafilipi. Wafilipi 2:13 na inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, mm-hmm, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Amen. Amen. Umeona mtumishi wa Mungu? Kutenda kwako na kutaka kwako. Maana yake hapa inamaanisha uwe na imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi niliyoyaona yamepita kwenye hilo anga. Na kisha nikaona sasa pale kuna roho gani zinatawala. Jambo la kwanza, nikaona roho za familia zinaishi pale. Yaani Yesu, Shetani ametengeneza mpango kazi. Unajua Shetani ana akili sana. Ametengeneza mpango kazi kwamba nyinyi mtazuia kwa namna fulani. Kwa hiyo wale wakawekwa pale roho za familia. Nikaona sasa kaombi kengine kamepita, nilishangaa sana.
Nilimuona mbaba mmoja alipiga magoti zaidi ya miaka mingi, lakini kaombi kake kalipita, akapata kabaskeli. Alafu alikuwa anaombea gari. Alikuwa anaombea gari, kashangaa kapata baskeli. Kalipita kakipande kadogo ka hivi, kakampa baskeli. Aliomba usafiri, kumbuka. Kwa hiyo kwa mfano binti, kama unapiga magoti unaomba nataka mme, nataka. Ndio maana wasichana wengi wakifunga na kuomba, wakirudi nyumbani anatongozwa na Muislamu. Nataka nikuoe, Muislamu ndio uliyemuomba. Au ndio sasa unashangaa siku hiyo umetoka kwenye maombi anafuatwa na mlevi. Nakupenda kweli sister. Ndio uliyemuomba. Kalipita kaombi nataka mme. Sasa nafikiri nimeeleweka, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifano. Kwa hiyo nikaona kitu kama hicho kwenye anga la kwanza. Na pale pia niliona wenyeji wa mji, eneo unaloishi, na wazee wa mji. Najua hapa tunaishi. Unajua katika ulimwengu wa roho, hivi sisi tunavyoishi kiutawala, kwa mfano, unajua labda kwenye kitongoji, sijui kuna mwenyekiti wa mtaa, si ndio? Anafuata sijui nani, sijui anafuata nani. Yaani siku mpendo wangu ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho utashangaa sana. Katika ulimwengu wa roho kuna utawala vile vile. Alafu unaweza ukashangaa hapa tunapoishi, usifikiri ni mji huu tu tunaoona sisi tunaotembea vipofu. Kuna mji wa wenye macho. Sasa wale wenye macho ndo wanaopambana na wewe. Hapa umekesha unaomba kwa jina la Yesu. Ora basakaka. Yaani kama hujaweza kushindana na balozi wa kiroho wa eneo unaloishi, hujamwangusha, bado unapambana na balozi. Hujamwangusha. Sijui mkuu nani mpaka ukafika. Kwanza Daniel alikuwa mbali sana. Wakuu wa Uajemi alikuwa, yani alikuwa juu ya watawala wa miliki wa wafalme wale aliopambana nao Daniel. Lakini inawezekana mimi na wewe hapa tunahangaikia na balozi tu. Inawezekana mimi na wewe hapa tunahangaikia tu sijui katibu wa mtaa, sijui nani, mwenyekiti, au unahangaika tu sijui na afisa mtendaji wa makata. Wewe siku moja nilikuwa kwenye maombi. Ngoja sasa nikuchekeshe. Kabla mchungaji hajanipigia simu, nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa nimefunga siku 54. Akanipigia simu, bwana kuna promova. Ehe, kuna watu fulani wanaitwa promova. Kabla mchungaji hajanipigia, niliota ndoto nimeiangusha Dodoma, Tanzania, niko kwenye wafalme wa Afrika. Halafu mara ya kuona hivyo nimepambana, nikaona amekuja mfalme wa Afrika ambaye alikuja kunibeba, kunitangaza Afrika na nje. Nikaamka nina furaha mno, mchungaji. Ilikuwa ni siku ya 52. Nikamfuata baba nikamwambia nimeota ndoto, lakini nilivyoshtuka niliona hii amani, nikasema imekuwa. Nimechoka kukaa chini. Nilivyomsimulia akasema sawa, umeomba. Nikasema ndio, nimekubali. Siku ya tatu, kesho yake akanipigia simu mchungaji. Sikuwa naelewa. Lakini baada ya kutoka Poromova ndo nikagundua, he? Ndio Poromova alikuwa mpango. Ananipeleka mahali. Si unaona atanipeleka na Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu ambao hata siwajui, wako nje huko naongea nao. Nani angenijua huko kama sio mfalme Poromova kupitia mchungaji pale?
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nakufundisha ndoto ziogope. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hivyo. Nikaona hilo anga, maombi ya wengine yamepita kama moto. Na mengine yalikuja kama jiwe nene. Linapasua pa. Sasa vi maombi vya mimi hapa vikabaki. Baada ya pale tukaondoka. Tukaenda kwenye anga la pili. Sijui tuombe kwanza ili anga. Tuombe kwanza. Leo hao mabalozi na kina nani waachie. Unatakiwa kulimiliki hilo anga la kwanza. Ili ukiomba maombi yako yasichujwe pale. Asije mlevi aje mme. Isije kasi, isije baiskeli ije gari. Hallelujah. Naomba usimame. Sema Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Ninavaa nguvu ya Mungu ndani yangu. Na ninaamini mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kwa jina la Yesu. Leo najivisha upanga mkononi mwangu. Leo namfuata wakuu na wafalme wa familia yangu na wenyeji wa mji ninapoishi walionikamata kwenye mtaa wangu. Ninawafuata kwa upanga. Napiga na cheka kwa jina la Yesu. Achia! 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 Kwa jina la Yesu. Nina nguvu kuliko wao. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Yeye asiyeshindwa. Mkuu wa wakuu. Hivyo wakuu wote wa familia yangu na makuhani wote wa ukoo wangu. Leo imeandikwa muwakamate wafalme na wenye mamlaka, muwafunge kwa minyololo ya shaba na chuma. Sikilizeni, leo nawafunga wote. Ikiwa kuhani ni baba, ikiwa kuhani ni shangazi, ikiwa kuhani ni mjomba, ikiwa kuhani ni bibi, ikiwa kuhani ni babu, ninakufunga kwa jina la Yesu. Nakufunga, nakufunga, nakushusha kuzimu. Shuka kuzimu, shuka kuzimu. Hiyo ndo makao yako. Biblia inasema mtu aliyekufa hawezi kumuongoza anayeishi. Hivyo kwa jina la Yesu, mwenye mamlaka ya kuniongoza ni Yesu peke yake. Aliyekufa akafufuka, tena yuko hai. Hivyo leo wote mnaokaa kwenye anga langu la maombi, anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. Naomba tukae. Mama yake na huyu binti yuko wapi? Yuko hapa. Huyu binti ana ndugu yake yoyote hapa? Ni nani yako? Dada yako anasali hapa, asali hapa. Anasali hapa. Sasa sijui utanifikishia ujumbe. Mwambie atafute sadaka ya kumtoa huyu, amekamatwa kisheria. Sijui umenielewa? Msifikiri kwamba nataka pesa, hapana, nataka huyu afunguliwe. Huyu kakamatwa kisheria. Na zipo madhabahu zinazomtawala kisheria. Kiuhalali. Anatakiwa atoke kwa sadaka ambayo itaungana na sadaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu mpendo wangu ukae. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Akiwa tayari atakuja, mtakuja mniambie ni muombe. Alafu nitawaelekeza pa kupeleka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na anga la pili. Baada ya pale tukaondoka tukaelekea kwenye anga la pili. Tulipofika kwenye anga la pili, hilo anga lilikuwa na rangi kama tatu, kama sio nne. Lile anga lilikuwa na rangi nyeusi ambayo haijakolea, rangi nyekundu ambayo haijakolea, na rangi nyeupe, na zote zimechanganyikana. Bwana Yesu asifiwe. Zile rangi zikichanganywa changanywa kinatokea nini? Inatokea hakuna rangi. Haieleweki yani. Kwa sababu vyote vilikuwa vimefifia. Na pale kulikuwa na hewa nzito inayozunguka kuliko hii feni. Ni hewa nzito, yani ni hewa. Na hiyo hewa ndio ilikuwa na hiyo rangi. Nikaona maombi yaliyotoka kwenye anga la kwanza. Yalipofika pale, maombi yasiyo na nguvu yakazungushwa, yakasambaa. Yakawa haieleweki hii message ya nani na hii ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Na pale niliona mengi mno yamebaki. Na yakisambazwa pale hayashuki, yanabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale nikaambiwa hili anga analishinda mtu mwenye neno la Mungu. Kwa mfano, labda unaombea, niseme unaombea uzima, si unaumwa? Unaomba ili upone. Neno gani linalokupa uhalali? Biblia inasema Mungu analiangalia neno lako apate kulitimiza. Ni neno gani ambalo limekupa uhalali? Yaani uombe hayo maombi. Ili Mungu yamkumbushe. Mungu yamwambie hiki kitu ni sahihi kunipa. Ni nini? Maombi yasiyo kuwa na neno hapa hayapenyi. Ila yenye upako, nirudie tena, yanapita. Imeandikwa. Isaya 43 mstari 26 na 25. Waebrania 11:34. Hapa kama unataka kuomba maombi yenye majibu yenye kupita kwenye hilo anga, unaweza ukatumia hii mistari. Naomba twende hiyo Isaya 43:26. Isaya 43:26. Nasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako, upate kupewa haki yako. Ishia hapo. Hapa inamaanisha hilo neno linakupa haki ya kukitaka hicho unachokitaka. Yaani uhakikishe una haki na hilo, na hicho kitu unachokitaka ni haki yako. Yaani sio kwamba unabahatisha, uwe una uhakika hicho unachokiomba ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 11:34. Yes. Waebrania 11:32 inasema. Na 4. 34. 34. Nayo inasema walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita. Waebrania. Yes. Ehe, poendelea. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Amen. Amen. Maana yake hapa pia ni lazima uwe una uhakika
ya kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Kwa mfano, unaweza kutumia mstari huu. Biblia inasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa nani? Sasa mtoto wa Mungu naye ni nani? Si ndio? Yaani kwa wakati ule unamwendea shetani kama moto wa Mungu. Ukiamini hivyo, silaha zote za Mungu zinakuwa juu yako. Na ndio maana mtu unamsikia amesimama, na ndio maana kuna lenki zingine utakiwi kuzichokoza. Unaweza ukazichokoza imani yako ndogo hivyo ukapigwa vizuri tu. Eh, hey, nawaambieni ukweli. Ukangangana kupigana na mfalme wa Tanzania wakati lenki yako ya ba hata da hapa ya Dar es Salaam tu bado hujampiga. Haleluya. Utamuona tu mtu aliyepiga majeshi yuko juu. Na hasa watu wa kirohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye tayari amepigana na mfalme wa Tanzania ana uwezo wa Tanzania kuibeba. Punga mikono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba twende na hapa tuombe. Mnasemaje au niendelee? Eh, tuombe kabisa ili tutakapoenda huko tuende, yani kila anga tutalishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Nifuatishe sasa maneno, sema Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Biblia inasema wote waliompokea Yesu Kristo walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Na mimi leo ni mtoto wa Mungu. Hivyo nina haki ya kupokea sifa za Yesu Kristo ambaye aliitwa moto ulao, ambaye aliitwa lungu la vita, ambaye aliitwa upanga. Leo ninasimama, yoyote aliyekamata anga langu la pili ili kuzuia maombi yangu ninamkamata kwa jina la Yesu, ikiwa amekalia mkuu wa kitongoji katika ulimwengu wa roho na ngazi zote paka ya mkoa. Leo ninamfuata kwa jina la Yesu. Ninakupiga wewe na majeshi yako. Imeandikwa, Elia akasema, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke ukulambe wewe na 50 wako. Leo ninakwenda kuwafuata majeshi wote wa kuzimu waliokaa kwenye anga langu la pili kwa jina la Yesu. Moto uwalambe kuanzia mkuu wa mkoa paka huku chini, wote wanauawa. Biblia inasema wajapotatana kama miba wataliwa kama mabua makavu. Leo wote na wafanya kuwa mabua makavu. Moto ushuke unawalamba wote, tena wanaliwa mbele na nyuma, hakuna atakayepona. Hivyo lazima mwachie utawala wangu, ufalme wa Kristo kwenye maisha yangu, kwenye mji yangu, kwenye mkoa wangu, kwenye kanisa langu. Achia maisha yangu, achia, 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 achia. Napeleka upanga nikiwa nimezungukwa na jeshi kubwa la malaika wakiwa wako 1,000. Mimi nawafuata na majeshi 3,000. Wanapigwa, hakuna hata mmoja atakayesalia leo. Hebu omba sasa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninawafuata na kamata kuanzia anga la pili yoyote aliyekaa kuzuia mafanikio yote ya hili kanisa takatifu la Mungu lilikusudiwa kupanuka, kuongezeka sana. Sikiliza shetani uliyekamata hili anga,
jina la Yesu. Ninaliteka anga la Dar es Salaam. Kuanzia sasa utasikia neno la Kristo. Wewe ambaye umejaa sadaka na makafara ya uongo, na peleka damu ya Yesu ambaye italipa fidia. Na kuanzia leo, anga la pili, Dar es Salaam ponywa, Tanzania ponywa, Afrika ponywa, kwa jina la Yesu. Ropo shaka, leo nina kila makasa, kila sekta, nazifata, kila makara basaka, oh rabashanda rabasaka rabasaka, riepe shaka. Sema natoka kwenye magonjwa, natoka kwenye ziki, natoka kwenye kushindwa, nakataa kuwa dhaifu katika imani, nina imani sahihi. Sema natoka kwa jina la Yesu. Toka sasa, toka kwenye mashimo, toka, toka, toka kwenye mashimo, toka kwenye kukataliwa, toka kwenye uchawi, roza kichawi ninazisemesha hapa, anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uchawi achia, uganga achia, ulozi achia, uangaji achia, achia, achia ushirikina, achia uchawi wa kisomo, achia uchawi wa kitabu, achia uchawi wa makombe, achia. Hawa watu wa Mungu wanatakiwa kuwa huru, wanatakiwa kuwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namuona Kristo anashughulika na watu wake. Wewe jiachie, kubali kitumie kinywa chako. Biblia inasema mtu ukiri kwa kinywa chake hata kupata wokovu. Sema, sema natoka, sema natoka. Usikubali, usikubali kushindwa, usikubali kabisa. Ukitoka hapa uwe salama kwa jina la Yesu. Robo shandara basaka, lika saka makara basoko, ora bashandara basaka rabasaka, ora bashaka karabasaka, repesha papapa, lika saka. Paulo anasema sio kwamba napiga hewa. Tumia mikono yako, usijihurumie. Piga, upo ufalme uliokuwa na kutesa. Piga, usimwachie atoke salama leo hapa. Usimwachie, usimwachie. Aliyekutesa kwa muda mrefu, aliyekutesa maisha yako, mpige leo, piga leo. Leo babu lazima akuachie. Shangazi aliyekukamata lazima akuachie. Leo wapige wote. Piga, piga, piga. Piga bado sijaona. Kuna wengine bado wako karibu yao. Mpige mpaka akuachie. Piga, piga, piga. Usifumbe macho. Shambulia adui yako. Amekutesa yeye siku zote. Robo saka, rika saka karapa. Ora bashandala basaka. Vina makara baseke. Opa pa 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 pa. Rika saka karaba saka. Ora bashandala basaka. Ila makasa pa karaba seke. Lopo po po po. Rika saka. Usihangaike na mtu. Jihangaikie wewe. Jihangaikie utoke. Katika jina la Yesu. Piga, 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 piga. Piga, piga, piga. Raka saka. Leo shetani paka seme imetosha. Lazima aliachie. Kanisa takatifu la Mungu lazima aliachie. Lazima, lazima aliachie. Mkoa huu lazima lijulikane. Sio manabii wa uongo. Oh mama saka. Piga, piga, piga. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh rabashanda rabasaka. Neme sapaka rabaseke. Oh rabashanda rabasaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Naomba sasa tutulie watu wa Mungu. Naomba tutulie watu wa Mungu. Hallelujah. Kama unasikia bado kuna kuomba, unatakiwa kaendelee nyumbani kuomba. Hallelujah. Mimi kwa leo naishia hapa. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi embu
weka mazingira yako vizuri. Haleluya. Ninaomba watenda kazi wamtoe huyo binti hapo mara moja, umweke sehemu nzuri. Naona vijana wenye nguvu, msaidieni hapo, fanyeni haraka. Asifiwe. Yeah, nafikiri ni siku ya tano na tumebaki na siku tatu. Ni siku ambazo shetani anatetemeka kweli. Maana kuna baadhi ya mambo anataka yasiweze kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, lakini pia anatamani kuwazuia baadhi ya watu wasiendelee kuja kwenye seminar. Kataa hali hiyo ya uvivu, maana anajua kwamba ziko siri ambazo unakwenda kuzijua, na siku utakapozijua utajua jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwashinda wale wakuu wa anga, na maombi yako yakafika mbinguni yakiwa kamili kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ya, tuna tamani wale ambao wamekuja na sadaka, ninaomba watenda kazi wapeleke vitunga vya sadaka mbele. Kama unayo sadaka kwa ajili ya kusapoti injili mahali hapa, tunahitaji umtolee Bwana. Wako wengi wamefika mahali hapa na wengine wameweka kambi mahali hapa, wageni kwa wenyeji, tunahudumia ili waweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Na kwa sababu hiyo ndio maana Bwana ametuita kama watumishi. Amina. Lakini pia yako mahitaji mbalimbali ambayo yanahitaji kufanyika katika mazingira ambayo watumishi wetu wametutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa sehemu yako, kwa sadaka yako, na Mungu atakubariki. Lakini kuna wale ambao wametamani watoe sadaka kwa ajili ya watumishi hao. Amina. Kuna zile ambazo zinatumika wakiwa hapa, lakini kuna zile ambazo hatuwapi mpaka siku wanasema bye bye, wazipeleke nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zile unazotoa hapa zinahudumia mazingira ya hapa, walioko hapa na walioko kule mahali mbalimbali. Lakini siku ya kuondoka, basi zile unazotoa kwenye bahasha tunawakabidhi, tunawaambia hii ndio sadaka ambayo watu wa Kinyerezi na Kifuru waliokutanika kwa ajili ya chakula hiki ambacho Kristo amekiachilia wametoa kwa ajili ya utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotoa kwake, umetoa kwa Kristo. Maana unampokea mtumishi wa Mungu, unampokea Kristo aliyempeleka. Na kama sio Kristo kumleta hapa na kumpa ujumbe, nafikiri hakuna ambaye angemjua Esther. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanya ukijua ya kwamba unatoa kwa Bwana na Bwana atakubariki. Basi wale wenye bahasha na wale wenye sadaka ambayo ni ya kusapoti injili hapa, ninaomba sasa wakati praise wanaimba waanze kutoa. Amen. Amen. Hallelujah. Kama una bahasha utanyosha mkono na utapewa bahasha. Zawadi gani mimi nitamto lea Bwana wangu kila Bwana pokea. Baraka zako ni
sadaka au walikuwa na nadhiri ya sadaka ya wahitaji, ninaomba utaratibu ni kwamba utachukua bahasha, utaandika kwenye bahasha hiyo kwamba ni sadaka ya nadhiri ya wahitaji. Amina. Utakuja kuiweka mahali hapa, na yule ambaye atakuwa na hesabu sadaka basi ataitenga ili iende kwenye eneo maalum ambalo limepangwa kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wale ambao pia walikuwa wanahitaji kuona na mtumishi, na leo mtumishi alikuwa amekuja hapa saa 5, ameendelea kuhudumia watu na amekuwa akiweka ratiba yake kutokana na uhitaji uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na siku ya kesho pia, wale wengine, sijui wale nani ameachiwa karatasi na kiongozi Gilbert, asante, naomba upite mbele ili waweze kukutambua. Wale wengine ambao labda leo ni mara ya kwanza au walikuwa wajaandika jina, kwa sababu zote zile, onana na kiongozi wa vijana ili aweze kuandika jina lako na namba yako ya simu, alafu atakupigia simu kukujulisha kwamba kesho unahitajika kuanzia. Ngoja nisikilize ratiba ya mtumishi, atafika saa ngapi? Mtumishi kesho ni saa ngapi? Saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo saa 5 ataanza kufika kwa ajili ya kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku zinaendelea kuisha, ni wakumbushe wale ambao wana sadaka kwa ajili ya kutunza watumishi waendelee kufanya hivyo. Lakini kawaida yetu sisi kanisani hapa uwaga tunatoa pia zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kawaida ya kutoa zawadi kwa watumishi ambao wanakuja kutuhudumia. Kina mama wajiandae, vijana wajiandae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana wewe ni mgeni au ndiye una zawadi yako binafsi, unatamani kununua kitenge au shati la mtoto au la baba kule nyumbani, inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andaa zawadi yako na tutaitoa siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoagana na wapendwa wetu, haleluya, inaleta furaha, inaleta umoja ndani ya Kristo Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba ujiandae kwa yote hayo, sadaka, zawadi, ili tuweze kuwaaga vizuri, maana wametujulisha mambo mazuri sana ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimsimamishe tena mtumishi wa Mungu ili aweze kuombea sadaka ambazo zimetolewa mahali hapa. Haleluya. Mungu wetu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka mno. Tazama e Bwana, mbele ya madhabahu yako kuna sadaka. Na hii ndiyo inayotimiza ibada. Ibada isiyokuwa na sadaka sio ibada. E Mungu, hii ni mioyo ya watumishi wako wamekuletea mbele zako. Ninaomba uipokee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukawajaze sawasawa na haja ya mioyo yao. Na kwa utukufu wako e Bwana, watatoa ushuhuda.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninatamani leo umeomba, lakini huyo Yesu tulimkaribisha mahali hapa. Na tumemwona jinsi akituhudumia vizuri kabisa. Hallelujah. Kwa hiyo ni wakati wa kumrudishia sifa, heshima na utukufu. Maana ni yeye ndiye aliyetenda mahali hapa kwa mkono wa mtumishi wake. Ninaomba kama mnaweza kutuimbia maselafi makerubi. Wanaimba haleluya. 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 Jiandae kumtukuza Bwana, kumwinua Jehova, ya kwamba ametenda. Tumemwona akituhudumia, tumeona akitufundisha, tumeona yale tuliyoomba yanakwenda kutimia sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Karibu. Tusimame. Oh, asante. Maselafi makerubi. Yeah. Wanaimba haleluya. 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 Amen.
kuimba na kukusifu Jehova, ya kwamba kuna mwingine, hakuna mwingine Bwana, bali ni wewe Yesu Kristo, ambaye Yohana ameandika kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema aliona maselafi kule juu mbinguni wakinama, wakinuka, na malaika wote Bwana wakisema, unastahili Bwana, unastahili Mwokozi, heshima, utukufu, enzi na mamlaka vina wewe Jehova, tangu sasa na hata milele. Nasi tunaungana katika ibada hiyo Bwana, iliyo kule mbinguni juu, wakikusifu Bwana, watoto wako wakifuru Baba, tunaungana, tunaungana Bwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako Jehova, tunasema unastahili Bwana, unastahili Bwana Yesu, nastahili. Asante, asante kwa kila moja aliyekuja mahali hapa ili asikie Bwana maneno yako matakatifu na mapenzi yako kwetu. Yesu, sisi ni nani? Sisi ni wanadamu tu Bwana, umetupenda, umetuonyesha mambo makubwa, ukituasa Bwana ili nasi tuje mbinguni kwenye jumuiko kubwa na watakatifu na malaika ili tukuone Jehova, unastahili Bwana, unastahili Mwokozi kwenye maisha yetu Bwana. Hata siku ya leo ni siku ya tano ya semina, tunasema unastahili Bwana, tumekuona. Haikuwa rahisi Bwana kufika siku ya leo, nasi tunaikabidhi siku ya sita mbele yetu mikononi mwako Bwana. Tunajua ni shetani amejipanga ili kuzuia Bwana makusudi yako. Ninamweka kila Mkristo aliyeingia mahali hapa, ongeni kwa mwenyeji Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako, walinde Bwana, ni watoto wako Jehova, wanakutafuta Baba, onekana kwenye maisha. Ni siku nane za semina na sasa ni siku ya tano, ni siku ya sita kesho. Baba, endelea kusemana waliofungwa wakafunguliwe Bwana, wakakuchiwe Jehova, fungua Bwana. Yesu, jitukuze kwenye maisha ya kwenye utuma za kwenye kanisa lako mahali hapa, kwenye biashara za, kwenye masomo ya, kwenye kazi za, kwenye huduma za, kwenye ndoa za, kwenye afya za, wakakuone Jehova, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Tunamweka Bwana mtumishi wako na pakwa mafuta wako uliyemsimamisha mahali hapa, tunamkabidhi Bwana mikononi mwako, yale uliyomtuma Bwana akayatende, wala si mahali hapa tu, hata popote Bwana utakapompa kibali cha kwenda Bwana. Ompe nguvu, linda familia yake Bwana, linda mtoto na mama na baba Bwana, walinde kwa damu ya Yesu Kristo. Hata Promova TV Bwana, walinde wanaotenda kazi yako kwa ajili ya utukufu wako. Wengi wameokolewa kupitia Promova, wengi wamejua ujumbe, wengi wamebadilika Bwana, na watumishi wako wengi wamepata sehemu Bwana ya kunena uliwatuma. Walinde watu hawa, waongoze Bwana, tunajua kazi ya inazusu kusafiri Baba, katika jina likakapakasika chika magari yote Bwana, watakaokuwa kisafiri kutoka mikoa yote Bwana, walinde kwa damu ya Yesu. Hakuna ardhi itakayokunywa damu yao, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Wakuanga, wakuagiza, ninakataa, achilia kabisa kila gari watakalopanda wakisafiri Bwana kwa kazi yako. Watuma majeshi ya malaika wakawazunguke, maana Bwana wanahitajika kufanya kazi yako mahali hapa, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Ratiba zao ninazikabidhi kwenye mikono yako, maana ninajua Yesu, watakuwa salama kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, walinde watumishi wako, linda kanisa lako mahali hapa, walinde watoto wako wa kike kwa kiume walioingia ndani ya semina. Baba, ninajua umekuja kutafuta nafsi ambayo inakwenda kupotea. Tazama binti yule ambaye anapotea, Bwana amrejeshe kupitia semina hii kijana yule wa kiume ambaye alikuwa anapotea. Mama na baba na watoto ambao walikuwa anapotea, leo ninawakabidhi Bwana mikononi mwako. Shetani waachilie, shetani waachilie katika jina na damu ya Yesu Kristo. Yesu, ninakushukuru Bwana, ninasema asante kwa sababu ya siku ya kesho. Ninaiweka ratiba yote ambayo Bwana iko kwa ajili ya kesho. Yesu, ikabariki. Ninakamata siku ya kesho, sekunde na dakika na masaa yote ya siku ya kesho, ninakabidhi mikononi mwako. Yesu, kalitimize hilo kusudi lako kwa ajili ya watoto wako wa kike kwa kiume wanaokutafuta mahali hapa katika jina. Haleluya. Yeah. Haleluya. Oh. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Salimiana na kuagana. Pokea sifa mama, pokea sifa mama, heshima na wewe, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Sipa Bwana.